Habari mpenzi mtazamaji, na karibu tena ndani ya Zavent TV. Kabla hatujaanza simulizi ya leo, nina furaha kubwa sana moyoni mwangu. Leo hii tumefikisha jumla ya followers 1000. Hili ni jambo kubwa sana kwetu, na ni kwa sababu ya upendo wenu na sapoti yenu ya kila siku. Asanteni sana kwa kuwa sehemu ya familia hii ya Zavent TV. Kama wewe ni mgeni hapa, karibu sana kwenye familia. Na kama unataka kufurahia simulizi nyingine nyingi za kusisimua na matukio ya kweli kama haya, na kuomba upite kwenye chaneli yetu ya YouTube ya Zavent TV. Kuna video nyingi sana tulizozikamilisha kule, ambazo nina uhakika utazipenda. Basi, mwanamke huyu anataka kutoa uhai wa mumewe, ambaye ni maarufu kiasi, ili tu aweze kuwa na mwanaume mwingine ambaye ni mbaya hata zaidi. Mwanamke huyu anaitwa Victoria, ana umri wa miaka 30 na anaishi kule Nevada. Siku moja, anakutana na mwanaume mmoja maarufu anayeitwa Aaron. Aaron ana umri wa miaka 45 na ni mmoja wa watangazaji wa kipindi maarufu cha TV cha Ghost Adventures, ambapo wanatembelea maeneo yanayoaminika kuwa na mizimu. Victoria na Aaron wanaanza kudate, wanapendana na hatimaye wanafunga ndoa. Harusi yao wanaifanyia kwenye jengo la maajabu huko Disneyland. Kila kitu kilionekana kwenda sawa. Wanapendana, Aaron anafanikiwa kwenye kazi yake na hakuna aliyejua kuwa kuna kitu kingeharibika. Lakini baada ya miaka michache, ingawa hawajakaa kwenye ndoa kwa muda mrefu, Victoria anaanza kujihisi mpweke. Labda ni kwa sababu Aaron yuko busy kurekodi muda wote, au labda ni wivu wa umaarufu wa mumewe. Lakini ukweli ni kwamba Victoria anaanza kukosa furaha. Jambo la ajabu ni kwamba Aaron hajui kabisa kuwa mkewe anajisikia hivyo. Lakini mnamo mwaka 2024, kila kitu kinabadilika. Victoria anatazama makala ya uhalifu kuhusu mwanaume mmoja anayeitwa Grant. Grant ana umri wa miaka 35 na kwa sasa yuko gerezani. Kwa nini yuko gerezani? Ngoja nikumbushe alichokifanya. Mwaka 2019, Grant alichanganyikiwa na msichana mmoja wa mtandaoni anayeitwa Sylvie. Alianza kumuibia familia yake pesa nyingi, zaidi ya dola 200,000, ili ampe msichana huyo. Familia yake ilipojaribu kumzuia na kumnyang'anya simu, Grant alichukua silaha na kuua mama yake, baba yake na kaka yake. Kwa kosa hilo, alihukumiwa kifungo cha maisha. Lakini cha ajabu, hata gerezani, Grant bado anawateka wanawake akili. Kwa sababu hadithi yake ni maarufu, wanawake wengi wamekuwa wakimwandikia barua wakimsifia kuwa ni mzuri, kana kwamba hawajui kuwa aliua familia yake yote. Sasa turudi kwa Victoria. Baada ya kutazama makala hiyo ya Grant, na kwa sababu ambazo ni ngumu kuzielewa, Victoria anasema, "Oh, huyu mwanaume anaonekana ni mtu mzuri." Anaanza kumwandikia Grant barua na Grant anamjibu. Wanaanza kuwasiliana kwa siri. Grant anafanikiwa kupata simu ya siri gerezani na yeye na Victoria wanaanza kutumiana meseji za mapenzi. Kumbuka, Victoria bado ni mke wa Aaron, lakini sasa anakuwa na uhusiano wa siri na mfungwa huyu muuaji. Anaanza kumtumia Grant meseji kuwa anataka kutoa kwenye ndoa yake na anataka kuishi na yeye. Wakati huu wote, Aaron maskini hana habari. Anadhani ndoa yake iko imara kwa sababu Victoria anajifanya kila kitu kiko sawa. Hapa ndipo mambo yanapokuwa ya kutisha. Victoria na Grant wanapanga mpango wa kumuua Aaron. Wanaamua kukodi muuaji ili ammalize. Grant anatumia simu yake ya gerezani kuwasiliana na mtu nje na kumuuliza kama anataka kufanya mauaji. Victoria anakubali kumlipa muuaji huyo kiasi cha dola 11,515. Mpango unaanza. Wakati huu, Victoria bado anapost picha za furaha na Aaron kwenye Instagram ili kuficha ukweli. Wakati Aaron anapost picha ya kumbukumbu ya ndoa yao akisema jinsi anavyompenda Victoria, Victoria yeye anamtumia Grant meseji akisema, "Nina wasiwasi, siamini kama hili linaenda kutokea." Kisha anajibu kuwa amechagua kumuua mumewe badala ya kudai talaka. Hizi ni meseji za kweli walizoandikiana. Siku ya tukio inakaribia. Victoria anamtumia Grant ratiba ya Aaron, aina ya gari lake na sehemu alipo kupitia simu yake. Grant anamtumia muuaji maelekezo yote. Muuaji anaambiwa kuwa Aaron amelala hotelini.
na hiyo ndio ilikuwa ishara ya kuanza kazi. Grant anasubiri habari. Anamtumia muuaji meseji, nipe ripoti, kazi imefanyika. Lakini kabla hajapata jibu, maofisa wa gereza wanavamia seli ya Grant na kumnyang'anya ile simu ya siri. Kwa bahati nzuri, mpango huo haukufanikiwa na Aaron bado yuko hai. Victoria kwa upande wake hajui kilichotokea kwa sababu hawezi kuwasiliana na Grant tena. Hivyo anaendelea kujifanya mke mwema kwa miezi kadhaa, akipost picha za Valentine na picha za paka wao kwenye mitandao. Lakini uongozi wa gereza ukaanza kuikagua simu ya Grant. Hapo ndipo walipokuta kila kitu, meseji zote za kupanga mauaji. Polisi walikwenda na kumkamata Victoria mara moja. Aaron sasa yuko salama na tayari ameshaomba talaka.